Karibu, karibu, karibu. Karibu nyumbani. Karibu. Karibu Deputy President William Samoei Ruto. Huyo ni jamaa ambaye UDA hasala. Huyo ndio hasala. UDA. Karibu nyumbani. Karibu kwa Kenya UDA. Hey, hasala. Karibu. UDA. Baba, karibu nyumbani. Karibu, karibu. Tumejoka na siasa midomo domo. Tumejoka na siasa mikono tupu. Tumejoka na siasa mitenda wili. Tunataka wasela tuokoe. Tunataka wasela tuokoe. Tunataka wasela tuokoe. Nasisima ameleta mashinani. Nasisima ameleta mashinani. Nasisima ameleta mashinani. Karibu baba, kuna ngoma ya kunyala kidogo. Okay, wamesema ombe kwanza. Tafadhali naomba tutulie kwa ajili ya maombi. Mnaelekezwa na maafisa wa usalama, naomba mtii amri yao tafadhali. Tafadhali. Simameni pahali mlipo ndugu zangu. Tuombe. Basi tuweze kuamini na kusali ili Mungu atubariki kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tuwakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai kwamba umetujalia kuweza kuwa hai na kukutumikia. Tunakushukuru kwa ajili ya baraka unazotujalia ya imani kwamba tunajua kwamba wewe ni muumba wetu na mfadhili wetu. Bwana, tunasema ni asante kwa sababu umetujalia miito mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya, katika familia zetu, na kwa njia pekee mwito wa uongozi. Leo tunakushukuru zaidi kwa sababu ya kuletea mgeni wetu ambaye atatuongoza katika mkutano huu na kutuelemesha. Bwana, angalia ya kwamba umemjalia safari njema na kafika hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya naibu rais wa nchi ya Kenya, na anapokuja katika nchi yetu, katika mji wetu, ni baraka kubwa. Bwana, tunakushukuru kwa sababu watu wengi katika nchi hii, katika mji huu wameteseka. Watu wengi wamekuwa fukara. Watu wengi wamelemewa na furaha maishani mwao na utulivu. Kuja kwake mgeni wetu, Bwana, tunajua kwamba tutapunguza mambo ya uhasama katika mji huu, katika nchi yetu, na katika jiji hili la Port Victoria. Bwana, tunaomba ubariki yale yote ambayo tutazungumzia na wale wote watakao shiriki, ili yale tunayatenda Bwana yaanzie kwako na ishie kwako. Wewe uliye asili ya mema yote, kwa sababu natuambia wewe ndiye kitulizo, wewe ndiye unayeleta amani katika maisha yetu. Bwana, mkutano huu uweze kutupa amani na uweze kuleta amani kwa kila mmoja wetu. Ni kwa njia ya Kristo Bwana na mkombozi wetu tunaomba na kuamini. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amen. Tuamini na tuombe. Baba Mungu ishie mwenye uwezo na mamlaka, Mfalme wa falme, mtakatifu wa takatifu, umeifanya siku hii ambayo Bwana watumishi wako wamekuwa wakiomba ya kwamba ikaweze kuadia. Baba, tunasema ni asanti, tunapokushukuru kwa ajili ya DP William Ruto Somoio aliye kiongozi wetu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya safari. Naomba ya kwamba Mungu wetu, tunapokuwa mahali hapa, wacha Mungu ukaweze kuwa pamoja nasi. Wacha Mungu ukaweza kumiliki mwanga wako mahali hapa, e Bwana. Asante maana umekuwa mwaminifu kwa kila jambo. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Kwa jina la mwana Yesu Kristo tunaomba tukushukuru. Na mtu wa Mungu sema amen.
Kwa ufupi tu nataka kushukuru bwana DP. Karibu sana Budalangi. Ni jambo ambalo tumekuwa tukiomba ya kwamba fika Busia. Busia imekukosa sana. Ombi langu ni ya kwamba kuna mpango uliokuwa nao kuanzia mwaka jana. Mpango uliokukutane na maskofu na wachungaji kutoka Western Region. Mimi nakumbusha tu ya kwamba mimi nimekukumbuka wa hasla hawa ambao ni vijana wetu. Unaporudi mheshimiwa William Samoei Ruto, kumbuka mchungaji, maana wewe ulikuwa mchungaji. I salute you. God bless you. Sasa tutaenda kwa spokesman Avini Uchunjuni. Kuja tafadhali, na hapo Avini anapokuja mkumbuke tunazungumzia boda boda, mama mboga, wavuvi, makanga, Mahaslas Nation, eh? Mahasla oye! Mahasla oye! Avini, karibu. Deputy President, hasla oye! Hasla oye! Wa upande huu hasla oye! Wa upande ule hasla oye! Wa hapa kando hasla oye! Yet, Deputy President, mimi nimesimama hapa kama msemaji wa Pikipiki Sako. Na hasada, hawa watu wa boda boda, hawa ndio hasada wenyewe. Jinsi unavyojiita wewe ni hasada, na hakika kweli hawa boda bodas ambayo ni shughuli na ya leo, hawa ndio hasadas wa kweli. Deputy President, hasadas hawa ambayo ni boda boda, mama mboga na wengineo wanakupenda. Sasawa. Tuna Deputy President, sisi tunakushukuru kwa usaidizi ambao utakao utoa, na tunajua vile wewe ni hasla ambaye unainua mtu wa chini. Siku hii ya leo tunajua ya kwamba utatuinua vikubwa. Na sasa sisi watu ambao tunashughulia leo kama boda bodas, nataka kuhakikishia ni vile ulivyokuja si watu ambao walikuwa wako nyuma kwa mipango. Watu hawa wamekuwa mbele kwa mipango, na wamekuwa wamejitahirisha vilivyo. Ilo Pikipiki Sanko ambao leo wamekuja kuivutia harambe hii ya wanabodaboda wa Budalangi, ilikuwa registered miaka 7 iliyopita. Na hii sako, nataka kuambia wana bodaboda na mahasolas mahali popote mlipo, ukiona kimeelea au kinaelea kimefanya nini? Ukiona kinaelea kimefanya nini? Mtu alipokuwa na maono ya kwamba hangaweza jua utataka kitu kama hiki, aliyekuwa mheshimiwa babu na mama aliwasha kuinua vijana, akawaambia ingieni katika sako, na akasaidia hawa vijana wakasajilisha hiki chama ama society ya sako ya Pikipiki. Hasala, sisi tulioko hapa tuko na matarajio ambayo utapewa memorandum ambayo tumeandika sisi. Na sisi
tumejiprepare kusimama hapa na shilingi milioni moja ambayo iko kwa benki, ambayo hapo utatusindikishia utuwekee kitu, maana maoni yake hayo ni maoni ya kuinua mtu mdogo. Hawa watu walikuwa wanaendesha pindino, wanaendesha baisikeli, saisi ni pikipiki, na watu na maono ya kuwa hata na magari. Hii kudhibitisha tatuko na manager hapa ambaye na wakeishi vya takudhibitishia hii. Haya mambo ambayo ninaofanya nini? Ninao sema hapa. Ilo sako iko na certificate yake. Leo hii ndio hii kuiona deputy president ambayo imesajili, iko very active yet. Sasa mpigieni makofi sako yenu bwana, nyinyi watu wa Bunyana. Sasa kwa sababu ya nini ndio hii hustlers? Nitasema hivi, kuna mambo ambayo utakayonifanyia mimi. Niletee hapa pikipiki Januari, pikipiki leta. Maana kuna mambo ambayo hustlers atafanya, leta pikipiki mara moja. Kwa sababu wewe umekuwa mtu mwema na umejali kabisa kutembea hata na hapa chini. Najua leo hii ni historia kubwa ambayo watu wamekuwa ma vice president, watu wamekuwa manaibu, lakini kukanyaga hapa mahali ya ulipo, you are the first man kukanyaga hapo kama deputy president of the Republic of Kenya. Reflectors. Kwa hivyo sasa hivi wewe ni mmoja wetu, kwa sababu wewe umekuja hapa Masinani, na lazima uwe mmoja wa hii pikipiki sako. Na kwa hivyo pikipiki iko wapi hapa? Yet. Lazima uwe mmoja wa pikipiki sako, na hii pikipiki registration fee ni shilingi 1000. Tunataka wewe uwe mmoja wapo, hata ukiwa mahali popote kule. Tunajua hata Hasala, the deputy president of this Republic of Kenya, ni mwanachama wa hii sako. Nikimalizia, Hasala, hawa watu wanakupenda. Na hawa watu bila wanakupenda Hasala, wanasema hivi. Kupitia kwa mtumishi wako aliyekuwa ababu na mamba kuwaletea Sigrid Bridge. Tunapokuona hapa tunajua wewe uko hapo, hiyo ishara yako. Wewe hawa wanasema wanaendesha pikipiki, kwa hiyo walikuwa wanasumbukwa kwa kufukizwa na mitumbi, mara pikipiki zingine zinaanguka hapo. Lakini siku hizi waliwafanya murwa kabisa mpaka hao wakatosekana. Baada ya hiyo yao tunamaliza. Hasanas toye, mnampenda Hasanas? Ninataka mdemonstrate kama kura ingelikuwa leo na muko na Hasanas, nataka kuona mikono ambayo nyenye tunalipiga kura leo ya Hasanas. Kwa hivyo mtumishi, ninataka nikuhande this. Ukiwa umepanda pikipiki, ukiwa mmoja wapo wa pikipiki sako, please, with your honor. Come. Aya. Wakati huo, Hasala we! Hasala we! Tumesema kuna mama mboga, kuna mtengenezaji baisikeli, kuna Hustler Nations. Kwa hivyo tunaita bwana Otete, wakati ni wako.
Karibu Bwana Otete. Deputy President of Kenya akikaa kwa gari la hasla. Piga makofi. Hasla wewe. Ni sio mwingine, ni William Samoei Arap Ruto, mtoto wa hasla ambaye amekuja kukumbuka mahasla. Karibu sana nyumbani. Feel at home, Mr. Deputy. Wakili gelegele. Ukitaka kupiga picha sio kujilaumu mwenyewe. Si leo ni siku. Hasala wewe. Hasala wewe. Haya. Hasala wewe. Hasala, kazi ni kazi. Hasala. Niona hapa, nikisimama hapa, nimesimama kwa ajili, mimi niko kama Isaiah, nimekuja kuwakilisha anayekuja nyuma, ni mkuku niliko, na huyo ni unyalego. Nataka kusema hivi mheshimiwa naibu wa rais, sisi Budalangi, sisi hatutaki kupangwa, sisi tunataka kupanga watu wengine. Maana hii chama tayari sisi tuko nayo, na hii Budalangi ni bedroom yako. Kama kuna pahali unafaa kujifunia hata utembee na ukanyage kuku kwa maboma, ni hapa Budalangi, kwa sababu hii ni bedroom yako. Niseme nisiseme, hapa Budalangi urafiki wetu tulianza kitambo, na tulianza mwaka 2003. Huyu mheshimiwa Samoei Ruto yeye ndiye mbunge wa kwanza kukanyaga pali inaitwa Kupamba. Ni ukweli ni urongo? Huyu mheshimiwa naibu wa rais, mambo uliyotufanyia hapa wewe, kwa ushuhuda wetu tunakulinganisha na Daudi, na nitasema ni kwa nini. Huyu mheshimiwa tangu tuanze urafiki wake na sisi watu wa Budalangi, ni mambo mengi wametufanyia. Wewe umetuletea vitu mingi. Wewe ndio mbunge ukiwa waziri wa agriculture, unileta mbegu hapa Budalangi ya mahindi, ya maharagwe, ya miogo, ya viazi na kunde. Ukitembea kwa vile kama maji ingekuwa ungepata hiyo mbegu mpaka leo. Niseme nisiseme, nigonge nisigonge, mimi nataka nikuambie, aliyenifundisha yeye ni moto kuniliko. Lakini ukiwa pasta na wewe ni moto, lazima uzae watoto wenye komoto. Wewe umetuletea BIT, mheshimiwa alikuomba na ukatupatia BIT. Wewe umetupatia milioni 60 kwa Magome Education Board. Tulikuwa na eka 400, leo tuko na eka 2000 plus kwa sababu yako. Na hiyo ni sababu ni wale tukuwapigia kura. Sisi hatukupiga kura tulikuwa tunapenda Jubilee, hapana. Tulipiga kura kwa sababu tulikuwa tunapenda wewe kama rafiki yetu, kupitia kwa mbunge wetu aliyekuwa. Niseme nisiseme, mheshimiwa rais, sisi hapa chama, kama kuna watu nje bado anasema anataka kupiga kura, sisi hapa yetu tumeshika, tuko na kuanzia mashinani mpaka huko branch. Niseme nisiseme, nataka kusema hivi, watu wa Budalangi, sisi hatutaki kupangwa, tunataka tupange na wewe hii serikali. Ukiwa kuomisha ukipanga, tuko na wewe tunapanga. Ukisema tunasema, ukisema huyu achukue hii, tunasema huyu achukue hii. Mimi mtu naogopa kwa hii timu natembea nayo ni Mabonga peke yake. Huyu ndio mtu naogopa kwa sababu yeye anajua Biblia, na wewe uko kama Daudi. Hii ndio nasema nafo nikae. Ukitaka kujua kana Daudi, uligundua siri na ukajua kuangusha Goliath, unaenda na jiwe. Na jiwe ni neno la Bwana, sio silaha. Nisame nisizame. Nisame nisizame.
ninakuomba uruhusu niongee kidogo kwa maana naona Faruku ako na mimi hapo vibaya. Ni kwa nini ninasema hivyo? Wewe Roho Mtakatifu anakuongoza. Daudi alipokuwa anaenda kupigana na Goliath. Daudi alikuwa anaenda kukupigana na Goliath. Goliath akasema, mimi sikuji kupigana nayo kwa silaha. Mimi ninakuja kwa fimbo. Na mara nyingi wameambia watu. Naona kuna Goliath wamesimama kwa ile pahali inaitwa Seka. Na sisi kama watu wa hasi na tumesimama Ela, tunataka kuona vita. Na tuko na Daudi wetu. Alisema kwamba hii Biblia ni mbaya. Watu wakakataa. Ilipotokea tukaona nzige. Nzige zinaleta adhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katalia kwa magoti, mheshimiwa, katalia kwa magoti. Na wewe hii kura, unaenda kushinda, wapende, wasipende, unaenda kufunga. Alafu kwa hawa watu wanatembea nao, hawa wabunge wanatembea nao, tunataka kusema hivi. Unataka uwe na watu sharp wenye wanaweza ongea. Kama mimi, kama babu angekuwa hapa yeye anaweza nitoa. Mimi nataka uniweke kwa hiyo timu, ambapo akikuja mimi na step down. Nasema sasa endelea, nimeshatengeneza barabara kwa sababu aliye mkuu nyuma yangu yeye ni mkubwa kuniliko. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Tete Charles, hapa wanaitwa Ichuoni. Ichuoni ni mtu anajitokezanga. Ichuoni ni mtu aogopi. Mimi nataka niwe kwa hiyo line nikutane na hao watu tuongee nao. Waliuza certificate yangu hao watu ODM. Niko nao uchungu sana. Na Bwana awabariki. Nimesema sitasema. Haslawe! Haslawe! Tingisha kidogo, tingisha kidogo, tingisha kidogo. Aya Beno Dako, Minority Chief Whip, Busia Assembly. Njoo tuanga neno moja mbili, ongo introduce viongozi wako kwa haraka haraka. Avanya la mwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tumefurahia kumpokea hapa. Na hapa Budalangi hatujaamua leo. Tuliamua kitambo ya kwamba tutatembea na wewe kwa sababu ya vitendo vyako. Kwa hivyo karibu sana Budalangi na jisikie nyumbani. Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo umekuja kuinua vijana wetu wa pikipiki sako. Na si mara yako ya kwanza kuinua hawa vijana. Kwa hivyo mimi nakuomba kwa heshima na taadhima kuu. Hii pikipiki sako imeanzishwa na Mheshimiwa Ababu na Mwamba. Na kwa sababu ya vitendo vyako umekuja kuijenga. Sisi tuko na wewe. Ebanyala unyalego na wola zindu na wola kuchire eno kwandu bakuna kora kweli. Kuna rahora ukienda mundo dire bandu efu kweli. Ngakukolenga unyalega holang. Kwa hivyo kuamue kukende nende mwicha wefu oruho onyanga mumbibinyu aruho onyanga nenda matendo. Sine ndio? Sisi Naibu Rais, tuko na wewe. Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, leo sitakuwa mrefu kwa sababu pastor ameongea mambo mingi. Lakini kwa heshima, chama chetu kipya cha UDA kimeanza kupokea wageni. Ningeomba kwa heshima kuu uwapokee mwenyewe rasmi. Tuko na msichana wetu, dada yetu ambaye alisimama women rep kwa chama cha ANC. Lakini ameona njia mzuri ambayo itafanya safari yake ifike ni UDA. Mheshimiwa Susan Mangeni, tafadhali kuja mbele.
tuko na former majority leader wa county assembly ya Busia Mheshimiwa Josephat, tafadhali akuje uwapokee rasmi kwa chama cha UDA. Ita mama inaenda tuko na Mheshimiwa David Wanga. Banya la mirembe rembe mwe hasala hasala amtesa makazi ni kazi ingola mbwe hasala ngola kazi ni ka ingola hasala ngola emirimone sawa sawa hasala hasala aya mboka ni mboka Mheshimiwa makamu wa rais. Kwa majina naitwa Susan Nauma Mangeni na hapa pia ni nyumbani. Mama yangu ni Manyala. Kwa sasa Manyire mlio? Ni mwa wa Manyala da. Aba hera hu mwenge si hu mikono. Karonya nyoba borerendi. Ni mulala ni kuichirano. Ano ni hivi sawa? Hapa ndio serikali iko. Tunaelewana? Your excellence, as I was coming down here, I received a lot of calls from the leadership of Busia. Interestingly, from the top, paka pale chini, wananiambia dada, enda ufungue hiyo njia. Enda ufungue, sisi tunakuja hapo. Unafurahia? Unafurahia hasla? Na sisi tunataka kusema hivi, sisi Busia tumechoka na siasa ya chuki. Sawa sawa? And we are saying today, this is Budalangi declaration, kwamba, we are not going to hate Ruto on behalf of anybody. Sawa sawa? Nani anakubaliana kwamba hatuta chukia makamu wa rais kwa niaba ya mtu yote? Ebu tusimamishe mkono. Tuseme sisi, we are not going to hate on him. We are going to love him. Because the Bible says that hate is such a great burden to bear. Sawa sawa? Miaka sasa zimeisha 20 tangu tuanze kuchukia. Sino kweli? Tunachukia. Ona nyinyi mnatoka hapa kwa bahari. Mlichanga chingeni? Mlichanga uchingeni? Kama umetembea huku nje, ukaona wale ambao wanaishi kwa beach, inakaa bila inakaa hivi. Na unajua ni kwa nini? Tumeamua tuchukia nini? Maendeleo. Sawa sawa? Kwa hivyo leo kugola hasikuna uswila, una uhera na umwegeza ishara ya mapenzi. Unajua ile ishara ya mapenzi? Ile yenye unafanya mwa. Fanya hivyo sawa sawa. Kila mtu kwa hasla mwa. Karibu wapi? Busia. Busia ni nini? Mwa. Sawa sawa. Kitu ya pili ni kuambia deputy rise. Ni rais wetu, si ndio? Tunataka kuambia rais wetu amesema ni declare ya kwamba Busia is the gateway to East and Central Africa. But 80% of us are poor. We are hustlers. And we are hustlers because you are told last time, hate on Jubilee, hate on Uhuru, na Ruto. So walituambia hivyo. Wakatuambia, musiende Jubilee, sindio? Sisi tuka kunja mikia, sinu kweli? After miezi miwili, nani wenye walikuwa nabisha huko milango? Sini wao? Kwa hivyo this time round, tunasema, sisi tunaenda, ndio pia watupate huko tuwafungulie nini? Nani wanataka tuende? Nani wanataka tuende? Karibu Busia, asante. Hasala hae! Nadhani mimi sita tena mengi sana. Kwa majina naitwa Wandera Josephat, former majority leader wa Busia kwa ODM. Lakini sahi sasa mimi ni Tim Hasala. Tunaelewana? Hapa Budalangi mimi sita tena mengi. Mimi nitanena mengi tukifika kule Butula. Kwa maana Hasala kila mara naambiwa Butula ndiye ngumu. Lakini Butula si ngumu. Butula sasa inaenda kuwa rais. Tunaelewana? So tunataka kuomba Busia kaunti yote tutoke kwa maneno ya vitandawili. Tunakubaliana?
tutoke kwa mneno vitendawili, tuje kwa timu hasla, kutenda na kufanya. Sindio? So mimi sitaki kuwachosha, leo si siku yangu, hasla mimi kule Butula, nataka kuhakikishia ulikuwa tu na watu waoga. Sasa umepata mwanaume ambaye arudi nyuma. Asante sana, Mungu awabariki. Your Excellency. Iko mtu ya ODM hapa. Lakini leo kwa najua hujajipanga na t-shirt, mimi nitavalisha yeye UDA. Aseme neno. Naibu wa rais. Nikiwa hapa public demand inasema president in waiting 2022. Naibu wa rais, tulikuwa na wewe kwa ODM. Ukaniwacha huko. Kumbe nyo uliona, sikuwa nimeona. Nilipobaki yenye niliona, baba nilihama na vitu zote. Na nimekufuata mpaka UDA ndani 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 kabisa. Naibu wa rais, sisi kama watu wa Bunyala, uchumi wetu ni uvuvi. Tunahangaishwa sana ndani ya ziwa Victoria. Naibu wa rais, ukiangalia watu wako wako njaa sana. Tunahangaishwa na UPDF ya Uganda. Na wewe simu yako kwa mheshimiwa rais Museveni ni hotline. Tafadhali ambia yeye, ambia watu wa UPDF waende pole pole, watu wetu waweze kuvua. Ni kama sio hivyo. Jambo la pili, nakuomba kwa Inspector General wetu wa Jamhuri ya Kenya, tuna kitengo cha Coast Guard na marini wako ndani yake. Baba, sheria hatujakataa, lakini waende pole pole ili wananchi wako waweze kujitafutia. Hao watu wako njaa, hawataki kuiba. Nikimalizia nakwambia kwamba tuko na wewe Ngangari, usiogope, wewe ni mwanaume hadi mwisho. Asanteni abanyada muruo neunya leo kwa rugengera ao sigurula ao sigurula ao da hadi mwisho muruo mno kabisa. Orio mno mwami David Wanga, salamia mdosi. Your Excellency, nikimalizia, mimi nimekuwa chama cha Labour Party na nimekuwa na viongozi wangu. Itakuwa ni makosa kama Your Excellency sitatambua viongozi wangu wa chama cha Labour. Tafadhali wasimame tu waone viongozi wa Labour saizi. Sasa tunaingia UDA. Makofi kwa viongozi wetu. Makofi kwa chama. Asanteni. Your Excellency, nikimalizia hapo, kwa heshima na taadhima kuu, nataka fursa hii nichukue kumkaribisha mheshimiwa Magonga. Karibu mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa MCA. Amanyala oye. Boda boda oye. Ruto oye. Kwa nini hakuna furaha? Kuna furaha. Hebu nione salamu za naibu wa rais. Asante sana. Mimi naitwa Mwambu Mabonga, ni jirani wenu, ni mbunge wa Bumula. Na ningependa kuwapa tu mashauri maneno matatu. Na nikimaliza nialike mwenzangu mbunge wa Malava, yuko hapa ameingia, na kisha tumwalike naibu wa rais aendeshe program yenye imepaki. Watu ya Pushia, aliye na masikio asikie, na aliye na macho aone. Nyakati hizi tumepitwa nyakati za kutanganywa. Kama wewe una akili timamu, Mungu amekupa macho, amekupa mikono na akakupa mikuu, umefika hapa. Twaomba kitu kimoja tu, ujue ya kwamba wakati unapika kura, wakati unapika kura hupikia maisha yako,
na watoto wako na vizazi vijavyo. Ilifika mahali Kristo akawaambia wanafunzi wake, wewe ndugu yangu sikiza, vile boda boda muko hapa, hili taifa tuko hivi sasa na zaidi ya watu milioni mbili katika hiki kiwanda cha boda boda, na kama serikali haikumbuki bado inapanga kukuja kuwafanyia makuu, kuna mmoja amejitokeza na yale madoko ambayo nyinyi mnahitaji. Mumemuita na kaitika. Kuna wale wataitika siku ya mwisho. Biblia inasema ya kwamba kuna siku mpanzi alitoka na mbegu, na Badri yuko hapa. Na alipotoka na mbegu katika Mathayo 13, kuna sile silianguka njiani. Kuna mbegu ingine ikaanguka kwenye miba, na kuna mbegu ingine ikaanguka kwenye mawe, na ya mwisho ikaanguka kwenye udongo mzuri. Kisha Yesu akawaambia ni nani aliyefuna. Bila shaka ni yule mbegu iliyoanguka kwa udongo mzuri. Hivyo ndivyo kura sipo. Ukitupa kura yako kwa miba, hakuna mafuno utapata. Ukitupa kura yako kwa mawe, hakuna mafuno utapata. Ukitupa kura yako kwa njia, hakuna mafuno utapata. Upakusi ambao umekuwekwa kwa watu wadogo, aba anduwa asi, aba nyala numulia marumu ulile, muulile leo. Sisi wabukusu kumolanga huli, na wenja kumanyia unwa, seri lasima winame munga atuholo leneli unwa tawe. Ndume unaiona kwa umbali. Huyu mwanaume mwenye yuko hapa, ukiona hivi, amekuwa Meru inji imesimama, akawa Mombasa inji imesimama, amekuwa Bungoma inji imesimama. Anapopita ndoto sinasumbua wale wapenyenye wenye wamekaa kule juu, na inji yote imeamua ya kwamba inaenda kutembea na William Samoei Ruto. Je, Busia nyinyi mnasema nini? Mama mwenye amekaa hapa, huyo ndio mtoto wenu. Mama ya Ruto bila alikuwa anakaa vile mmekaa hivi. Na sisi tunasema hivi, mtoto ya maskini pia ni mtoto. Ni Mungu ambaye ameumba mtoto ya maskini na macho mawili, na akaumba pia mtoto ya tajiri na macho mawili. Wakati umewadia ya kwamba yule anachua shida zenu, mumkumbuke. Msimkumbuke tu wakati mnaitana fundraising kama hii. Msimkumbuke tu wakati mnafanya mchango wa kanisa. Lakini ikifika jina lake liko kwa ballot, wacha tuone kura hapa Funyula, sina uhakika kwa William Samoei Ruto. Ruto yeye. Ruto yeye. Wakati alianza hii maneno, unajua mheshimiwa naibu wa rais, your excellence, kuna msemo kikwetu tunasema hivi, wale watu wanakukombanisha, don't worry. Kuna watoto wengine wakisaliwa kutoka kwa tumbo ya mama yao huwa wamekunja mikono. Na mtu mwenye anasaliwa akiwa amekunja mikono kutoa kitu ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sasa wewe mwenye ulisaliwa ukiwa mikono yako imefunguka, ile kidogo unapata unakumbuka yule mama mboka mwenye yako chini. Ile kidogo unapata unakumbuka bodaboda mwenye yako wako chini. Ile kidogo unakumbuka ona kasisi amekaa upande wako, anasema ya kwamba pia ako tayari to host you in his church. Lakini wengine mtawaona kanisani wakati kura imewadhia. Je, vijana wenye muko hapa na wamama, mutakumbuka William Ruto 2022? Hebu inua mikono nione kama tutakuwa na William Ruto. Na hiyo hiyo neno la Mungu, jambo la mwisho linasema hivi, musipakueni watu kati yenu, kwa maana maskini watakuweko na tajiri watakuweko. Lakini kama huko na uwezo wa kusaidia, usingoje na usisiti kusaidia mwenzako. Tuko hapa kusimama na pikipiki bodaboda, na kesho tutakuja kwa wamama wale wanangojea kuwapangia kuwanunulia magari, sisi hatujapinga. Wale wanapanga kuwajengea nyumba ya korofa, sisi hatujapinga. Lakini tunangoja tuone na macho kama watafanya. Mnakubali
kile William anafanya tuendelee kufanya. Nataka msikie wa Kenya. His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. He is not the richest man in this country. But the little he has purpose that he may share. Na kuna yule ambaye ametoa, Mungu akakosa kumbariki. Kuna dada amesema hapa juu ya chuki. Wacha nikuambie wapendwa, kupepa chuki ya mtu utakufa ukiwa miaka yako haijafika. Mtu mwenye anakuambia chukia Ruto, hebu uliza mwenzako Ruto amekukosea nini? Muulize Ruto amekukosea nini? Leo pikipiki yenye atanua hapa italisha watoto. Wale watoto itapeleka watoto shule. Nadanganya ama nasema ukweli? Wangu alifanya arambe, bodaboda wakafungua sako, sasa wako na saidi ya pikipiki 200. We want to move in the same direction. Ama nyana kukende na angalala, but we want 2022 to go in the same direction so that we are respected in this country. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutembee na William Ruto. Karibu Mheshimiwa Maluru. Bunga wa Malava, Malava ya huko Kakamega. Nenu mwana mkavaras. Nikependa kusema ni asante naibu wa rais kufika hapa leo kwa ajili ya hii kazi nataka kufanya siku ya leo. Na nimeona jamaa ambao tumekuwa nao kwa Matungu wako na sisi. Nikependa kuwaomba mtembelee karibu na mna hiyo naibu wa rais. Naibu wa rais na wewe washike. Mtembee na wao. Kuna jamaa Azelmo, mfanye nao kazi huko Matungo. Kuna Paul Osho ndio huyo. Alafu kuna Lanya mwenyewe ambaye tulikuwa naye huko Matungo, lakini yale yalifanyika huko sisi tunajua, nyinyi mnajua. Mimi ningependa kuambia nyinyi. Mimi nafanya term 2. Niliingia bunge 2013. Watu wa Malava tena wakaonelea wakanirudisha 2017. Mimi nikiingia bunge 2013. Niliingia na Mheshimiwa Musalia kwenye chama yake. Bila niliingia bunge wakati huo mimi sikuwa kwa serikali wala sikuwa kwa opposition. Nilikuwa hapo katikati mtu ambaye nimepotea. Lakini kwa vile TV tukiwa bunge huwa inaonyesha kama screen vile watu wanatembea, vile watu wanakaa. Naibu wa rais aliona kwa screen. Sisi ambao tulikuwa na Musalia tunahangaika, na akanipigia simu. Akaniambia wewe ni jirani wangu, naona unahangaika huko, sikuje tufanye kazi na wewe. Na nikaanza kufanya kazi na yeye. Yale alinifanyia kwa sababu ya mimi kuwa karibu na yeye. Ndio ilifanya mimi 2017. Tulikuwa na kitu ilikuwa inawaka hapa inaitwa NASA. Vitu ya kusema tibim, ria, tialala. Yo vitu tukwe na nguruma hata huko Malava. Hata mimi usiku saa ingine kama nimelala na ibu wa rais. Hizo vitu tukwe na nguruma kwa kichwa paka bina shangani mashetani gana hae meningilia. Nikuwa tu nguruma ya tibim, tialala, ria. Lakini watu wa Malava kwa ajili ya maendeleo nilikuwa nimefanya huko kupitia kwa naibu wa rais. Wakanirudisha kwa ajili ya maendeleo, maendeleo. Mimi ningependa kuuliza wewe. Ile kura nyinyi mmepiga kwa hii miaka yote. Mmepigia watu wengi. Mnakumbuka ile jamaa wetu wa kawaida? Tumempatia kura kwa miaka na miaka, nenda rudi. Mpaka wakati mmoja akakuwa prime minister. Yule mwingine kutoka Western Kakamega huko Vihiga na akakuwa deputy prime minister. Leo wakati mmoja alikuwa vice president. Hao watu wamekuwa na vyeo vikubwa vikubwa. Wewe kama mpiga kura,
wamekusaidia namna gani? Namna gani? Mwanamburira kwibili. Hao watu wamerudanganya kwa muda mrefu. Na wakati umefika ya kusema ya kuwa tumedanganywa kwa muda mrefu, na wakati huu sasa tumeelewuka, tumechoka. Ama namna gani? Ona maneno kama haya bwana bwana. Ona maneno ya rambe kwa shule. Ona rambe ya kanisa. Yule mtu ambaye amekuwa kusimama na sisi kila wakati na naibu wa rais. Na imagine, hata ukiangalia kwa nyuma. Ukiangalia kwa nyuma huyu naibu wa rais. Ona ile kazi amefanyia watu wetu wa Kenya. Yeye akiwa na ule ndugu wetu hapa kwa maji, alimsaidia mpaka akakuwa prime minister. Yule jamaa wetu kutoka Vihiga akamsaidia mpaka akakuwa deputy prime minister. Huyu ambaye ni president wakati huu, alisimama naye miaka ile ingine tu tu. Wakati mmoja alisema yeye akuwe president. Wakati huu tena amesimama na yeye 2013, 2017 mpaka akakuwa amekuwa president. Swali ni kuwa sikia vile huyu jamaa amewasaidia wote. Akiwa Raila amemsaidia. Akiwa Musalia amemsaidia. Akiwa Uhuru amemsaidia. Wakati huu naye anaomba naye pia asaidie. Nao sasa wameanza vita kwake. Na sisi kama wananchi ambao tunaona, mimi nawaomba. Hawa wakileta vita kwake, na nyinyi msimame na yeye. Mnasimama na yeye? Mnasimama na yeye? Basi naibu wa rais, hao watu wale nimeingia, nikiingia nimekuta kama nimechelewa, nimeona nyuso zao vile wameniingiza, watu wamekufurahia, na ningependa naibu wa rais, ukifika hapa ujue ya kuwa hao watu wa Busia wamesema sasa wakati huo ni naibu wa rais. Basi wewe tuanze kuangalia naibu wa rais kuja kwa stage. Yes. UDA! Hatela! UDA! Hatela! Wakenya UDA! Hatela! Tumechoka na siasa midomo domo. Tumechoka na siasa midomo domo. Tumechoka na siasa madumbano. Tumechoka na siasa madumbano. Tumechoka na siasa vitendawili. Tunataka hatela tuokoe. Nasitima ameleta mashinani. Nasitima ameleta mashinani. Huyu Ruto ni mtu wa vitendo. Huyu Hatela ni mtu wa vitendo. Huyu Udalangi tumetoseka miaka mingi. Udalangi tumetoseka miaka mingi. Kupitia kwa mto wetu wa Nzoia. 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 Vipo vingi vilishuhudiwa pale. Vipo vingi vilishuhudiwa pale. Ababu wakaona akamwambia Ruto. Ababu wakaona akamwambia Ruto. Ruto kasikia akaleta daraja. Kasikia akaleta daraja. Kasikia akaleta daraja. Hivi leo twapita bila hofu. Hivi leo twapita bila hofu. Huyo Hatela ni mtu wa vitendo. Asifiwe. Hebu munisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Bas. Wewe boss, wacha hao wananchi wakuja hapa karibu kwa sababu unajua kupatikana kwa hasa. Dunia hii sio rahisi. Hapo sawa.
hapa Budalangi, hapa Port Victoria kwa mara nyingine tena. 2019 nilikuja hapa kwa mambo ya masomo na watoto wenu hapa. Sawa sawa. Tunakuja tukafanya harambee ya shule. Tunakuja tukafanya kazi zile zingine. Na 2019 vile vile nilikuja hapa kutimiza ahadi. Kwa sababu wakati nilikuwa waziri wa mambo ya kilimo, tulikuwa na matatizo makubwa hapa ya mafuriko ya maji. Ni kweli ama si kweli? Na niliwapa ahadi ya kwamba tutapanga vile tutakomesha mafuriko na tutumie hiyo maji kuzalisha kilimo katika sehemu hii. 2019 nilikuja hapa kuanzisha rasmi ile mpango wa Nzoia ya irrigation ambaye tumeweka pesa ya serikali bilioni 5.5 ya kutengeneza dike na kuzuia maji ili watu wa Budalangi wasijulikane tena kwa kubebwa na maji, lakini watu wa Budalangi wajulikane kwa kuzalisha mpunga na chakula zingine. Nene mnanielewa? Mimi nataka tuelewane hivi. Mimi nimekuja hapa leo kwa mwaliko wa watu wa bodaboda. Nini mnanielewa? Na nimefika hapa sio kwa makosa, sio kwa sababu nilikuwa naenda mahali ingine. Nilikuja hapa makusudi, kwa sababu hata mtu ya bodaboda ako na haki ya kuwa na appointment na Deputy President ya Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi kwanza nataka niwaambie shukrani watu wa hapa Budalangi na watu wa Busia, hasa watu wasiopote hapa na watu wa Budalangi. Tulikuja hapa 2017 tukauliza nyinyi kwa unyenyekevu kura zenu, mkatupatia kura zenu na mkatuongezea maombi. Nataka niseme asante sana. Tuko pamoja. Hapa tulipata zaidi ya kura 10,000 na ambayo ni maajabu, haijawahi kupatikana katika Busia hii katika constituency yoyote. Na sababu hiyo ndio nilimuuliza rafiki yangu wa babu na mwamba wakati huo ya kwamba tuungane, tukiunda serikali tutaunda na wewe. Na mimi najua watu wa Budalangi mnajua hiyo ahadi nilipatia rafiki yangu ababu na mwamba tulitimiza. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi si ababu ni waziri mdogo wa mambo ya nje ya Kenya. Kwa sababu sisi ni wangwana and we keep our word. Nyinyi mnanielewa? Na hapa Busia na hasa Budalangi hii mimi si mgeni. Nilikuja hapa karibu sasa miaka 15 iliyopita. Tukaanza hapa pamoja na nyinyi. Tukafanya mambo mengi pamoja na nyinyi. Hata wakati nilikuwa waziri wa kilimo nilitembea hapa. Bunyala irrigation scheme yenu hapa nililete pesa ya serikali milioni 60 ya kwanza 2009 katika sehemu hii when I was minister for agriculture. Tunaelewana? Na niliwaambia wakati huo hiyo mpango ya serikali tutaenda kupanga vizuri ili tuweze kuhakikisha ya kwamba hii Budalangi ambayo imejulikana miaka nenda miaka rudi kwa mambo ya mafuriko, tutaweka mpango ya sawasawa ya kuzuia hiyo maji, tujenge dikes na tuhakikisha ya kwamba maji hiyo haileti madhara, inaleta mazuri ya kilimo katika sehemu hii. Na mimi nilikuja hapa 2019 na tukakuja tukaanzisha kazi hiyo.
na contractors wako hapa wanafanya kazi hiyo, na nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha Budalangi na Busia kwa kuhakikisha kwamba kuna miradi na mipango ya serikali hasa hiyo ya kuzuia mafuriko. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie hivi. Mimi nimekuja hapa tena katika ile mpango yetu ya kusambaza mambo ya skima. Nikaenda kwa mungwana anaitwa Safari na yuko hapa. Bari bwana Safari. Nikaenda mpaka kwake. Na akanitengenezea chai huyu mtu. Sawa. Na hiyo mpango ya skima, mimi nataka munisikize vizuri. Tulianza 2013. Watu ambao walikuwa na stima hapa Busia County walikuwa watu 1015 in 2013. Leo kwa sababu ya mpango hiyo ambaye imemfaidi mpaka bwana Safari hapa, tumeongeza from watu 1015 saa hizi tumefikisha watu 1075 Busia County ambao tumewawekea stima. Na tunajua haijafika watu wote. Bado tunajua kuna watu wengi ambao hawajafikiwa na huduma ya stima. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumeweka mpango tena hata mwaka huu. Tunatarajia kuunganisha watu 1018 zaidi katika Busia County kwa huduma ya stima. Ili kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefikisha watu 1090 katika mambo ya stima Busia County. Ninyi mnanielewa? Vile vile nilikuja hapa na tukaweka katika awamu yetu ya kwanza, tukisaidiana na rafiki yangu wa babu na mwamba, tukaweka hapa Bunyala Technical Training College, ambayo sasa inatusaidia kupatia vijana wa hapa Budalangi mambo ya ujuzi wa ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine. Mimi nataka niwaambie vijana wa hapa Budalangi, na nataka mnisikize kwa makini. Tunaelewana? Hiyo college ambayo tumejenga hapa 2013, hatukukuwa na college ya teknolojia hata moja katika county hii ya Busia. Lakini sasa tumejenga yenu ya Bunyala hapa. Tulikuwa na moja ile Bombe ya pale, ama inaitwa Bumbe. Bumbe ile ya pale Funyula. Lakini sasa tumejenga Technical Training College Teso North, Teso South, tumejenga Matayos, tumejenga Butula, bado Butula sasa ndio tunapangia. Lakini tumejenga pale mahali nani alikuwa anaitwa nini? Kwa Nambale. Pia tumejenga Technical Training College pale Nambale. Kuhakikisha ya kwamba Busia County sasa tuko na colleges tano mpya ya teknolojia, kwa sababu tunatarajia vijana wa county hii wapate mahali ya kujifunza ufundi, teknolojia na yale mambo mengine, ndio tuwajumuishe katika mambo ya kufanya kazi katika taifa letu la Kenya. Watu wa hapa Port Victoria mnanielewa? Tuko pamoja. Mimi nataka niseme hivi. Wakati nilikuja hapa mara ya kwanza, mlituuliza ya kwamba mnataka barabara ya kutoka Ruambwa kuja na Mbengele kwenda Manyasi kuja hapa Port Victoria na baadaye mpaka Marenga Beach itengenezwe. Hiyo barabara imewekwa lami ama bado? Si imewekwa lami? Hiyo barabara tumetengeneza. Na tulianza kutoka ile barabara ya kutoka Bunyala mpaka Ejinja, kwa sababu tulikuwa tunataka kuanza kuhakikisha ya kwamba sehemu hii, wakati tunashughulikia mambo ya maendeleo ya Kenya, mambo ya Busia isibaki nyuma. Vile vile sasa hivi tuko katika kukamilisha barabara kutoka hapa Busia Town kuelekea mpaka kule Malaba, na baadaye itaenda hiyo barabara mpaka Moding, mpaka Kakemer, iungane na Sirisia, kwa sababu tunataka kuunganisha sehemu hii yote kwa huduma ya stima.
na kuhakikisha kwamba kuna barabara. Tunaelewana? Mnajua vile vile tumejenga ile barabara ya kutoka Manyasi kwenda Ruambwa na baadaye kuungana na hii barabara ambayo tumetengeneza the ring road. Ile kidogo ile lakini tuko pamoja. So mimi nataka niwahakikishie katika mipango yetu tunajua mmetuuliza barabara ile inaitwa Mau Mau Road. Na hiyo Mau Mau Road tutaiweka katika mipango yetu ya kupeleka mambo ya Busia mbele, hasa kuunganisha nyinyi kwa huduma ya barabara, ndio usafiri, biashara, kilimo iweze kuendelea kwa njia rahisi. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi. Nimesema nimekuja hapa sio kwa makosa. Nimekuja hapa deliberately kwa makusudi. Si namna hiyo? Kwa sababu hata mtu mdogo Kenya hii, hata kama anaendesha boda boda, anafaa kushughulikiwa na mungwana anaitwa Deputy President kwa sababu nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi. Na mimi nawashukuru sana mumekuja watu wengi kwa sababu mnaelewa ya kwamba lazima tujipange. Ama mnangojea kupangwa? Nyinyi ni wa kupangwa ama ni wa kujipanga? Mnajipanga sio? Ndio sababu mimi nimekuja hapa. Leo nimekuja hapa kushughulikia watu wadogo vile vile. Kwa sababu kazi mimi nilikubaliana na rafiki yangu rais. Na tulikubaliana ya kwamba lazima tujenge msingi na tubadilishe siasa. Tukakubaliana ya kwamba lazima tuondoe siasa ya chuki na ukabila na watu kutengana. Na tupange mambo ya siasa ya kuendelesha Kenya kwa mipango ya maendeleo na kwa kuunganisha wananchi. Nini mnanielewa? Ndio sababu mimi nimefika hapa. Mimi nimefika hapa kwa sababu mimi ni Deputy President of the Republic of Kenya. Na kazi yangu ni kushughulikia watu wote wa Kenya. Wale waliotupigia kura na wale hawakutupigia kura, mimi ndio Deputy President wao na wanahitaji na wako na haki ya kupata huduma kutoka kwangu. Kwa hivyo mtu asiniulize mimi nafanya nini hapa Budalangi. Mimi niko kazini. Hala, ama niaje? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi watu wa Budalangi. Mko na Deputy President mwingine area hii? Ama sio huyu? Mimi nataka tuelewane. Sawa sawa. Mimi watu wa Budalangi nataka tuelewane. Na nyinyi mnajua kuna watu wako na kiburi na wako na madharau na wako na matusi, na hawa watu lazima tuwakomeshe. Tuwaambie wawache madharau, wawache matusi, kazi ni kazi. Wakiona mtu ya boda boda wanasema hawa ni wezi. Wakiona mama mboga wanaona huyu hafai. Wakiona mtu anaendesha biashara yake kidogo ya fishing hapo wanasema hawa ni wakora. Sisi tunataka tuwaambie wakome matusi na wakome kiburi na wakome madharau. Kenya ni yetu sisi wote. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Ndio mimi nimefika hapa. Nataka vijana mnisikize vizuri. Mimi na rais tulikubaliana ya kwamba lazima tujenge msingi. Na ndio sababu tumejenga reli kilomita 700. Tumejenga mabarabara kilomita 7,500. Tumeunganisha stima watu 5,000,000 wapya Kenya. Tumejenga technical training college ikiwemo yenu ya Bunyala hapa. Kama msingi wa kupanga vile tutatatua matatizo mawili sugu ya taifa letu la Kenya. Matatizo haya mawili ni vijana hawa mamilioni ambao hawana kazi, hawana ajira.
na wanaangaika. Kila nyumba Kenya kuna vijana wawili, watatu, wanne wamemaliza shule na hawana kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ni jukumu letu, Musu asiwaambie ati itafanyika. Ni jukumu letu kama serikali na kama viongozi kupanga vile hawa vijana watapata kazi. Hiyo ndio kazi sasa imebaki mimi nitimize. Na jambo la pili, kuna watu 1,16,000 Kenya ambao hawana kazi na hawana biashara na wanaangaika, wakiwemo watu wa hapa. Hawa watu ni jukumu letu vile vile kama serikali kuwapatia namna aidha ya kufanya kazi ama ya kufanya biashara, ndio wachangie katika maendeleo na kupeleka taifa letu mbele. Tumejenga msingi, mimi nataka mniwaambie kweli kweli. Tumejenga msingi, tumejenga reli, tumejenga mabarabara, tumeunganisha stima, tumejenga technical training college. Lakini mambo mawili imebaki: vijana bado hawana kazi, na wamama mboga na kila biashara hawa hawana pesa ya kufanya biashara. Mimi nataka mnisikize kwa makini, kwa sababu tunataka kutatua hii matatizo mawili. Wakati tumekubaliana na rais, tukasema tutaweka mpango mkubwa wa housing na manufacturing na value addition na agro processing. Pale kuna nafasi mamilioni ya vijana wa Kenya kufanya kazi na kupata ajira. Hiyo program imechelewa kidogo kwa sababu tulipata kazi ingine ya dharura, emergency, inaitwa BBI, ndio inaendelea saa hii. Baada ya hiyo maneno kukamilika, tutarudi pale tulikubaliana ya kwamba ni lazima tuwe na sera na mpango na program ambayo itapatia hawa vijana ajira. Na mimi niko tayari kuhakikisha ya kwamba hiyo program ina roll out, ndio tuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanapata kazi. Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa makusudi vile nimesema. Leo tunafanya hapa arambe ya bodaboda, si namna hiyo? Lakini nataka mnisikize kwa makini. Mwaka ujao hatutafanya arambe ya bodaboda ama ya mama mboga ama ya mtu mdogo kufanya biashara ama ya wale wavuvi kwenda kufanya uvuvi. Next year, kwa mapenzi ya Mungu, vile tunaweka pesa saa hizi ya CDF 100,000,000 kila constituency, ambayo tunanunua nayo basi ya shule, tunajenga nayo madarasa na tunafanya kazi hiyo ingine yote. Mwaka ujao tukiweka pesa 100,000,000 ya CDF ya kujenga shule, tutaweka vile vile 100,000,000 kila constituency pesa ya kupatia makanga, bodaboda, mama mboga pia wafanye biashara, ili tuondoe umaskini hapa chini. Hamukusikia? Wacha nirudie. Nyinyi mnanisikia? Wacha nirudie. Nyinyi mnanielewa? Mimi nataka kurudia na nataka mnisikize vizuri. Nimesema hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu tutaunda serikali ya mahasla, mbali na kuweka pesa ya CDF ya kujenga shule 100,000,000 kila constituency, ili tusifanya arambe vile tunafanya saa hizi, mwaka ujao tutaweka pesa ya serikali 100,000,000 kila constituency, kila mwaka tupatie mahasla waweze kufanya biashara hapa mashinani, tufukuze umaskini, tujenge uchumi, ndio kila mtu alipe ushuru, tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kuendesha serikali ya Kenya, tuache kukopa madeni kutoka China. Ninyi mnanielewa? Sikizeni my friends. Ninyi mnanielewa? Nataka mnisikize kwa makini. Na mimi nikisimama hapa, mimi ni deputy president wa Kenya. Mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. I know what I am saying. Hala? Ama ni aje marafiki zangu? Tunaelewana? Sasa niko na maswali kwenu, watu wa Budalangi. Si tunaongea mchana? Niko na maswali kwenu.
sawa sawa. Sasa si hii serikali hii mimi nimeunda na Uhuru Kenyatta. Si tumejenga reli kilomita 700. Si tumejenga mabarabara mpaka hii yenu ya Ruambo. Si tumeunganisha stima watu 5 milioni akiwemo bwana safari hapa. Sasa nyinyi mnaweza kufikiria ya kwamba tutakuwa na uwezo ya kujenga reli, tujenge mabarabara, tuunganishe stima, tujenge technical training college, alafu mimi nishindwe kutafuta pesa ya kuinua hawa mahasla mpaka wawe na pesa kwa mfuko? Ah, watu waje mchezo nani? Bana. Bana. Ninyi mnanielewa? Tuko pamoja. Mimi ninasema hapa mchana ya kwamba hii uchumi ya Kenya tumeendelea siku nyingi kwa uchumi inaitwa top down ama trickle down, ati pesa ya serikali inawekwa kule juu alafu inangojea na mwananchi hapa chini. Mwananchi hapa chini anangoja miaka yote, anabaki na umaskini. Nimesema tutabadilisha model ya uchumi ya Kenya. Badala ya kuanzia juu, tutaanzia chini mahali mwananchi yuko. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Port Victoria. Si nyinyi mnajua mimi nilisaidia Raila Odinga mpaka akakuwa Prime Minister? Kwani nyinyi mmesahau? Si mimi nilipanga, nilikuwa nasukuma mambo ya ODM mapa mbaya sana mpaka akakuwa Prime Minister? Si mimi nimekuja nikasaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Sasa nyinyi mnasema mimi siwezi kusaidia hawa mahasla mpaka wawe na pesa kwa mfuko? Mimi nimesema nimeamua juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, milima na mabonde, safari hii lazima tuokoe hasla mpaka awe na pesa mfukoni, tufukuze umaskini, Kenya iwe ni yetu sisi wote. Najua wanaume wengine wanaanza kunipigia makelele. Oh, sijui Ruto hako na nini, sijui Ruto anachochea watu wadogo, oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize, siku ile nilikuwa na support Raila Odinga, nilikuwa na mtu mzuri? Siku ile mimi na support Uhuru Kenyatta, nilikuwa mtu mzuri? Saa hii nimesema ni support maasla, nikakuwa mtu mbaya? Watu waje kujua nani. Ama ni aje? Watu wa Budalangi tumekubaliana? Wangapi wako na imani tutaunda serikali ya mahasla mwakia? Sawa sawa. Ndio mimi nimekuja hapa kwa sababu hatutaki kudanganyana tena. Lazima tuseme ukweli, kwa sababu hata Biblia inasema, na mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Tuko pamoja? Hii bridge yenu ya hapa Sigiri, si tuliwaahidi tutajenga? Si tumejenga? Mimi nataka niseme hivi, lazima sasa tubadilishe. Muambie wale wengine, muambie Deputy President amesema tutabadilisha model ya uchumi ya Kenya, tuanze na mwananchi mdogo na wawache madharau. Mimi mnanielewa? Najua kuna watu wengine wanazunguka huko wanasema, oh, mbona huyu Deputy President anaenda mambo madogo ya bodaboda, anaenda mambo madogo? Kwa sababu wao ni wajinga, hawaelewi ya kwamba hata bodaboda ni biashara. Ama ni aje? Unaelewana wangwana? Tuko pamoja? Mnasema tutatembea hii safari pamoja? Mnasema tutaunda hii serikali pamoja? Tuko pamoja? Najua wangwana wamenipangia. Wamenipangia sana. Lakini na mimi pia nimepanga. Itakuwa hivi hivi. Ama ni aje? Wamenipangia kule, wanaume wamekusanyana, ati kwanza wapange mambo ya ukabila, ati kila mtu akuwe chairman ya kabila yake,
alafu sijui itakuwa namna gani. Mimi nawaambia safari hii hatuwangojei mpange, sisi tutajipanga watu wadogo hapa chini mahasla mpaka tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mama mboga, serikali ambayo inatambua mtu ya boda boda, serikali ambayo inatambua ya kwamba mvuvi pia ni mfanyibiashara. That is what we must do and that's the Kenya we must have, and I am very confident that we are going to change this country. Tuko pamoja? Tunaelewana watu wa Budalangi? Tuko pamoja? Sasa kwa sababu tutapanga mambo ya bodaboda hapa, nimeambiwa kuna wamama wanaitwa hatuchoki. Ati wamama wanasema hatuchoki, wako ni wanafanya biashara kwa soko pale, na kwa sababu hawa wamama wanafanya bidii, wale wamama wanafanya bidii, mimi chairman ya kina mama hawa atakuja hapo, mbali na mimi kukuja kuwasaidia nikirudi leo, nitawapatia 1,100 muanze kupanga panga sako yenu kwa hiyo biashara. Na chair lady akuje hapa, akuje hapo chair lady. Niliambiwa na rafiki yangu ya kwamba kuna wamama wanajipanga pale na biashara, wako na sako, wanaendesha mambo yao pale. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na vile vile, wapi yule chairman wa boda boda? Wapi chairman wa boda boda? Huyu mwenyekiti amesema mambo mengi ya hawa wafanyabiashara wa boda boda. Tunaelewana? Basi mimi niko hapa.